nitapitia rafa zenu pindi tukavyonafasika papa hapa studioni. Abiagina ni mwanahabari wa biashara, sema Hasani kauli nzito hiyo, wacha ni wazie kisha nitakutumia ujumbe. Endeleeni kutuma ujumbe zenu mpenzi mtazamaji. Tuendelee mbele mapo. Huko Kenya ikiwinda kuwa mwenyeji wa dimba la CHAN, maafisa na wakaguzi kutoka shirikisho la soka barani Afrika wako nchini kukagua miundo misingi ya nchi hii kabla ya kipute hicho kuandaliwa. Hii leo walikuwa na wasaa kukagua uga wa Machakos katika kaunti hiyo, kutathmini iwapo uga huo uko sawa kuwa mwenyeji wa baadhi ya michuano hiyo ya kimataifa ya dimba la CHAN. Watakuwa nchini kwa muda wakipiga darubini hapa na pale, kisha kutoa ripoti yao baadaye kabla ya kuondoka nchini humo. Kuna kazi kubwa. Jana watu wajalala, juzi watu wajalala, tukiakisha kufanya hivyo. Government sasa kupitia kwa ministry, kuna agency ya kufanya hii kazi. Na pia CAF hawako kwenye mchezo. Kama hatuko sawa, watasema hatuko sawa. Lakini tumekubaliana nao, na tumekubaliana na president, na kubaliana na vice president, kwamba CHAN itakuwepo Kenya,